Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran inasema imeshinda katika diplomasia pamoja na vita. Iran inadai katika nyakati hizi ni baada ya Trump kutoa wito wa kujisalimisha, ambapo waziri wake wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi anasema Tehran ilipigana kwa masharti yake na kuwalazimisha wale waliotaka wajisalimishe kujisalimisha wao wenyewe bila masharti, kutafuta mazungumzo baada ya Donald Trump kuitaka Iran ipandishe bendera nyeupe. Hata hivyo, waziri huyo mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesema siku ya leo kwamba Iran imeshinda vita viwili katika diplomasia na katika vita vya wazi ambavyo vimeilazimisha Marekani kuachana na mapambano na hatimaye kuomba mazungumzo. Akizungumza katika hafla, Araghchi alisema Iran imepinga kwa siku kadhaa dhidi ya kile ilichokitaja kama kijeshi inachoonekana kuwa kubwa zaidi kuwahi kutokea duniani, kulazimishwa kunyosha mikono juu na kuondoa utawala wake, jambo ambalo wa Iran walipinga. Jambo hili liliungwa mkono na jeshi la wa Iran pamoja na wananchi na lilikuwa na nguvu zaidi katika taifa la Iran. Karibu nchi zote za magharibi na majimbo mengine kadhaa ndani na nje ya eneo hilo waliunga mkono upande wa pili wa Marekani na Israel. Hii ni kulingana na shirika la habari la Tasnim kueleza namna ambavyo Marekani licha ya kupata usaidizi mkubwa kutoka kwa nchi nyingi ulimwenguni, lakini haikuweza kufua dafu na hatimaye imeamua kujitoa katika uwanja wa vita. Wale ambao walikuwa wakitaka tujisalimishe bila masharti, muda mfupi baada ya vita kuanza waliomba mazungumzo, Araghchi anasema. Alidai hapo awali kwamba Tehran ilikataa usitishaji vita na kuendelea na mapigano hadi kufikia hatua ambapo upande wa pili ulikubali kusitisha kwa mapigano na mazungumzo kwa masharti ya Iran. Tulipigana kwa nguvu na tukajadiliana kwa nguvu, anasema waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran. Anasema zaidi kwamba mawaziri wengi wa mambo ya kigeni waliniambia kwamba umeshinda vita na diplomasia, anasema Araghchi. Matamshi ya Araghchi yalikuja baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuitaka Iran siku ya Jumatatu kuinua bendera nyeupe, wakati huu kwamba wakati wowote Marekani inaweza ikaanzisha mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa upande wake, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran Ismail Baqei amesema kwamba muda wa siku 60 ulioainishwa katika mkataba wa maelewano wa Juni 17 na Marekani umepoteza umuhimu wake kufuatia kile alichokiita ukiukwaji wa dhahiri uliofanywa na Washington. Hakuna kifungu katika mkataba wa maelewano unaorejelea makataa ya siku 60 na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kamwe haiundi sera zake za chini wala mashinikizo, matamshi au mipaka yake, Baqei aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano wa kila wiki wa wanahabari, kulingana na shirika la habari la Tasnim. Mkataba huo badala yake ulitazamia kipindi cha siku 60 cha mazungumzo kuhusu masuala mawili: kuondolewa kwa vikwazo na suala la nyuklia, ambayo yangeweza kurefushwa ikiwa hakuna makubaliano yaliyofikiwa. Kutokana na ukiukwaji mkubwa na ulioenea wa mkataba wa maelewano na Marekani, hakuna mazungumzo yaliyoanzishwa wiki chache tu baada ya kusainiwa kwake, Baqei anasema. Kutokana na hayo, mjadala wa tarehe ya mwisho ya siku ya 60 ulipoteza kabisa umuhimu wake, aliongeza zaidi. Mkataba huo uliisha mnamo siku ya jana na kwamba rais wa Marekani hakutaka kusainiwa kwa mkataba mwingine wa usitishaji wa mapigano, na kwamba wakati wowote kuna uwezekano wa kuibuka kwa vita vikubwa kati ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.